kiu nimelia. Unajua pedi wako ashala ndio ndani, si pedi mwenye unafikiria, ni pedi wa info za mamda. Kama kawaida ananiitaga Mwas, Mdruest Gedorize favorite boy. Headline zetu zinasonga ECV. Mjini ni mapipa tu, begi kusanya kutoka kwa sanse, na tukingia international. Public transport ni bure na grao. Karame starlets wamepepea hadi taki. Kila kitu ni luwa lala situ sonye kieke, kieke. Hadi kwenye rotejo aristo zetu leo uria. Joo, inaonekana riba za Nairobi haziishi anytime soon, na inazidi kuwa lips. Na si pun intended. Asa pole mbore, wadau wakiingia mjini walipatwa na kaharufu na mapipa zikiwa zimetupwa kila mahali. Jua si wenye who collect taka mjini waligoma wakidai wajalipwa miezi tatu, na ilibidi walite tao ndio waonekana watajengwa mawenzao. Mpiki wa environment mwenye anashikilia asa po alisema ni ease ngori, wanakemba rada wasiwajalipwa miezi tatu, na sahii wanatrai kubonga na wale wa finance wajue rada itakuwa vipi ndio rada iache kuwa chafu zaidi. Nairobi, today you are lit in the morning. Manzeto ama dhegi, ataka una dhegi, chunga nani una dhegi kutoka kwake. Asa hapo moro moja mwenye nivoka pande ya tao galifikishwa mwenye naka confessor, kasema niko guilty as charged. Huu moro alidandiwa after alisanya begiko ya sanse moja. Huu sanse mwenye metuwa Maureen na dayi alikuwa natoka wax na kaalaitia pande ya railways, na kaona amekazwa na kamkojwa, kasema ingia lupu ingia luu. Aliacha bagiko na madam mwenye hura, na asa hapo na venye alitoka alipata bagiko yake kaisha umeri. Apenye walikema kwa CCTV walicheki huu morio ni alipita na kwa hiba giko kulikuwa gana matingting. Ukipenda mashengere asa hapo ID yake ya wax, ID ya NHIF, manguwa zake zote zikiwa valued at 14k. Huu morio anangozeka sentence na asa hapo enyewe rada ni chafu kiba. Chungo unaiba kutoka kwa nani? Sijasemo hibe lakini kimda wangu, imagine ngware umerauka umefika rotejo unasikia donda akisema beba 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 beba, lakini twist ni anakubeba bure. Mtie cha Luxembourg yenye ni tao iko pande ya European Union, na ukipenda ni kanchi bado Kenya kako na population lesa sana. Wameamua wadau watakuwa nabebwa bure kwa public transport system, yani hizo matramza huko ukipenda matrain ndio wamedai. Walikambaria na kona wadau wanakwama sana kwa traffic na ina hard economy yao, na pia kila mzee ako na modi so inachachisha hadi emission ya mafuels. Kulingana na statistics kutoka kwa wasedhao waseso sita, kila mtu ana spin gari yake. Hii ndio njia pao dunia nzima kuwa na public transport ikiwa bure. Mimi sitachishi zaidi, nikipiga situation yangu ngoare nipige line alafu bado niko amekuwa traffic. Tutaifika hapa kweli ama tutabaki tu na riba za bunuasi? Poshala ndi na leo nataka kukupeleka na mutaratara ya karambe starlets. Leo ngware walivuka pande ya taki kwenye wanaenda kuguza Turkish Women Cup. Asa po wakiji prepare for African Cup of Nations qualifier enye wataguza na Tanzania April. Tunasema kwa magals wetu zidini mkatuwakilisha na mkwe machambe zaidi. Alafu leo majioni usilale mapema juma champion Liverpool wanaguzana na timu yangu ya nduthi Chelsea kwa FA Cup. Jana Arsenal walichaza na wakatoka 2-0 na Portsmouth. Kwa madem watu nasema mjibambe, lakini kwa Liverpool msitunyuke sana. Aye, ushanga mriba zote zenye zina hape mdani, so yiko ECV. Acha ni kuangushie shengu watu ndio watamini ene nikaimia sakanye mariba kibao. Shengu watu vdede ni mondaki, ukipenda keja ama place unaishi. Yiko ECV, so acha mini ondoke, nifike mondaki, nikatulize mdihe, ndio niweze kukamu na mariba kibao. Hashtag ni riba na rien kila sekta ya mtanda. Ono kicheza kiwewe, pia mimi sitalalisha, nitacheza kimimi. Before that, sikengele iliekulia na mstay safe, adi roshu, wadau wangu.